On Thursday, 17, we'll have Mass for St. Charles Onga at 6:30. We'll also be having Mass for St. Matthias Kudumba, 6:30. And another Mass for St. Raphael, small piece of community, at 6:30 p.m. Christians are urged to come and be seated 10 minutes to the time of the Mass. We're reminding you that confessions are there every Saturday from 3:30 p.m. at the Grotto. All those who still have their letter campaign boxes are requested to bring them back. And those who have them in this service will drop them in the offertory boxes. Today, Immaculate Heart of Mary are meeting the masses. Next Sunday, and also on Saturday, St. Mother's Mulunga will be serving. We also wish to remind you that during the time of offertory and also the time of receiving communion, we request to use the middle lens to come forward and also use the other lens to go back to our seats, just to have our coordination. Those are our announcements for today. God is good. And all the time. That's nature. Wow. Let's enjoy the service and be blessed. Ilia, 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 Il
Wakristo wapenzi, tunawakaribisha kwenye misa hii takatifu ikiwa ni Dominika ya 24 ya mwaka A, mwaka wa kanisa. Katika tafakari letu siku ya leo tunakumbushwa ya kuwa Mungu wetu amejaa huruma na msamaha, na ni mwaliko wetu sisi zote tuwe watu wenye huruma kwa ndugu na dada zetu, na hasa tuwe tunasameheana. Katika misa hii ambayo imeungwa na James Kinyanjui na Maureen Wanjiku Kinyanjui wakiombea roho ya mama yao Esther Waru Kinyanjui ili Mwenyezi Mungu ampe pumziko la amani. Na pia misa hii imeweza kuulizwa na Irene Kimoro akiombea mahitaji yake na akiomba baraka zake kwenye familia yao. Pamoja na nia hizi, kila mmoja wetu ana nia yake katika misa hii. Tutambue ya kuwa sisi sote tuwakosefu, huwa tunakosea Mungu au wale tunaishi nao kwa kujua ama kwa kutojua. Tujute dhambi zetu. Na kuungamia Mungu Baba Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kutotimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, nioneni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Baba Mwenyezi atuhurumie, samehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amen. Oh.
Tuombe. E Mungu uliye mumba na mwongozi wa vitu vyote, ututazame kwa huruma, utuwezeshe kukutumikia kwa moyo wote, ili tupate baraka ya huruma yako kila wakati. Tunaomba hayo kwa jina letu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutana nawe katika umoja Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina. Hasira na ghadhabu, hayo pia ni uchukizo, na mtu mwenye dhambi atashikwa nayo. Mwenye kulipiza kisasi ataona kisasi kutoka kwa Bwana, naye hakika atazishika dhambi zake. Msamehe jirani yako kosa lake, na hapo uambapo dhambi zako zitafunguliwa. Mwanadamu anamtunzia hasira mwanadamu, naye anatafuta kuponywa na Bwana. Hana rehema kwa mwanadamu aliye sawa naye, naye anaomba kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe. Mwenyewe ni nyama tu, naye hushika hasira. Nani atamsamehe dhambi zake? Kumbuka siku zako za mwisho na uliache chuki. Kumbuka uozo na mauti na udumu katika amri. Kumbuka amri, wala usimkasirikie jirani. Kumbuka agano aliye juu, na usijali ujinga. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Zaburi ya kuitikizana. Kiitikie: Bwana ni mwenye huruma na neema, ni mwingi wa fadhili. Bwana ni mwenye huruma na neema, ni mwingi wa fadhili. Umsifu Bwana, ee nafsi yangu, na yote yaliyo ndani yangu yalisifu jina lake takatifu. Umsifu Bwana, ee nafsi yangu, wala usisahau fadhili zake zote. Bwana ni mwenye huruma na neema, ni mwingi wa fadhili. Yeye anisamehe dhambi zako zote, anaponya magonjwa yako yote. Yeye anakuomboa uhai wako na kaburi, anakuvika taji la fadhili na rehema. Bwana ni mwenye huruma na neema, ni mwingi wa fadhili. Mungu aendelee daima kukaripia, wala hadumishi hasira yake milele. Hatupendi kadiri ya dhambi zetu, wala hatulipi kadiri ya makosa yetu. Bwana ni mwenye huruma na neema, ni mwingi wa fadhili. Maana kama vile mbingu zinavyoinuka juu ya nchi, ndivyo wema wake ulivyo mkuu kwa mchao. Kama mashariki iliyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Bwana ni mwenye huruma na neema, ni mwingi wa fadhili. Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi. Ndugu zangu, hakuna hata mmoja wetu anayeishi kwa ajili yake mwenyewe, wala hakuna anayekufa kwa ajili yake mwenyewe. Tukiishi, tunaishi kwa ajili ya Bwana. Tukifa, tunakufa kwa ajili ya Bwana. Basi, ikiwa tunaishi au tunakufa, sisi ni mali ya Bwana. Kwa maana Kristo alikufa, akafufuka ili awatawale wafu na wazima. Neno la Bwana.
utukufu kwako, ee Bwana. Petro alimwendea Yesu akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara saba, bali hata saba mara sabini. Kwa sababu hii, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi ule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka, akamwona mmoja wa wajori wake aliyemwia dinari 100. Akamkamata, akamshika koo akisema, nilipe uwiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake, akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapolipa deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi, nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa wasajari hata alipolipa deni ile yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Injili ya Bwana. Sifa kwako, ee Kristo. Ndugu wapenzi, taifa lake Mwenyezi Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele, amina. Katika tafakari yetu leo, tukiadhimisha Dominika 24 ya mwaka A, mwaka wa Kanisa, tunaulizwa, linda moyo wako. Katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23 nasema, nitanukuu, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Guard your heart. Linda moyo wako. Moja ya majukumu yetu muhimu ni kuweka mioyo yetu safi. Na ni kwa sababu gani tunaweka mioyo yetu safi? Ni kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza ni kwa sababu moyo ni wenye thamani kubwa sana. Hatuwezi kumilika vitu ambavyo si vya thamani. Ukienda kwa barabara unapatana na watu wameweka takataka, wanangojea watu wa kaunti wakuja wakizichukua. Hawalindi hiyo takataka kwa sababu haina thamani. Lakini vitu ambavyo ni vya thamani katika maisha yetu, mali yetu, majumba yetu, afya yetu na kila kitu, tunavilinda ipasavyo. Moyo ni wenye thamani kubwa sana. Na kwa hivyo sisi kila mtu ana jukumu ya
kulinda moyo wake. Jambo la pili, kwa sababu moyo ndio chanzo cha kila kitu unachokifanya. Kila kitu, kila fikra ambayo uko nayo katika maisha yako huanzia kwa moyo wako. Kila neno ambalo wewe ulinena huanzia kwa moyo wako. Kila tendo ambalo wewe ulitenda na mimi utenda huanzia kwa moyo wako. Na jambo la tatu ni kwa sababu moyo uliwa kila wakati. Ndio maana watu wengi wanasema alinivunja moyo. Kwa sababu gani? Moyo hushambuliwa sana katika maisha yetu. Na njia moja ambayo moyo hushambuliwa ni maovu ambayo tunatendewa na wale ambao hatuwezi tarajia watufanyie maovu. Na pia maadui wetu wanaangazia moyo wako, kwa sababu wakijua nikivunja moyo wake, nimevunja fikra zake, nimevunja maneno yake, nimevunja matendo yake, nitamwacha kama ameisha. Na ndio maana watu wengi, maadui na wale wote watakii mazuri, wakiangazia katika maisha yetu, huwa wanaangazia mioyo yetu. Maana sisi wa Kristo tunaulizwa lazima tulinde mioyo yetu. Watu wanatutusi, watu wanatudhihaki, watu wanatukejeli, watu ambao wanatutendea mambo mabaya, watu wanatupitisha kwa mateso. Na hivyo sisi tunaweza geuza mioyo yetu na kuwa na maumivu na huzuni isiyojulikana. Tunaweza umia katika nyoyo zetu. Tunaweza weka chuki katika nyoyo zetu. Hasira, kinyongo, uchungu, kutosamehe na kulipiza kisasi. Makosa na kukoseana ni sehemu ya maisha yetu kama binadamu. Hakuna aliye mkamilifu. Na wakati nyoyo zetu zimedhoofika kwa sababu ya tuliyotendewa, wakati tunaona ni vizuri kulipiza kisasi, na tunaona ugumu wa kusamehe, ndio maana siku ya leo Mwenyezi Mungu anatuambia, linda moyo wako. Na njia moja ya kulinda moyo wako ni kusamehe kwa moyo wako. Ndio maana katika Injili Yesu Kristo amesema, ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu na ndugu yake. Tusamehe kwa mioyo. Hiyo ndiyo suluhu tu linda mioyo yetu. Na tukisamehe, lazima tutambue ya kwamba msamaha hauwekewi mpaka. Tunapaswa kusamehe kila mara bila kikomo. Wakati Yesu Kristo anamwambia mtume Petro, sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara sabini, ni kumaanisha anamwambia samehe kila mara ambapo umekosewa. Msamaha hauna kipimo. Kama wewe unahitaji kusamehewa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, pia msamehe ni huyo bila kipimo. Kila mara akukosea. Na tunajua kwamba katika kuomba mtu msamaha, sio kwamba tunalikana lile ambalo ametutendea. Sio kupuuza uchungu na maumivu yaliyosababishwa na kosa tuliotendewa. Walakini ni kutambua kweli ilifanyika, lakini maisha lazima yaendelee. Sitakoma hapo. Sitakoma kwa machungu. Sitakoma kwa hasira. Sitakoma kwa kinyongo.
sitakoma kwa kutosamehe. Ni kweli yalifanyika, lakini niko na maisha ambayo naangazia pale mbeleni. Sitaishi maisha ya jana. Sitaishi maisha ya miaka 30 kwa sababu mtu alinitendea, kwa sababu baba yangu wangu wajibika, mama yangu wangu wajibika, mwalimu wangu wangu wajibika. Ndiyo maana napitia mateso ambayo napitia, nikiangalia wenzangu wanaendelea vizuri sana. Ningalikuwa na baba ambaye alikuwa na wajibu katika maisha yake anawajibika, ningekuwa mbali. Ningekuwa na mama ambaye alikuwa anawajibika, ningekuwa mbali. Ningekuwa na rafiki ama ndugu ambaye hakunitendea aliyonitendea, singekuwa hapa. Utaishi hivyo, lazima maisha yaendelee, kwa sababu msamaha ni silaha ambayo haiwezi kusaa, haiwezi kubadilisha yaliyofanyika, lakini inakuwezesha kuishi maisha mazuri kesho, leo na kesho, siku za usoni. Msamaha hukufungulia milango ya baraka tele katika maisha yako. Je, unataka kusamehewa? Nawe samehe. Ndio maana katika somo letu la kwanza, Yoshua bin Sira akiwapa hekima watu wa Wayahudi walipokuwa katika utumwa wa Wayahudi kwa Wayunani, wanaona kwamba tunateseka na tunataka turejelee Mwenyezi Mungu kwa sababu tumekosea, ndio maana aliruhusu sisi tuchukuliwe katika utumwa na Wayunani. Lakini Yoshua bin Sira anawaambia, kama mnataka kumrudia Mwenyezi Mungu, lazima mrudiane nyinyi wenyewe, mrekebishane, msameheane kati yenu, msio watu ambao wanataka kulipiza kisasi, sio watu ambao wanaishi katika maisha ya machukizo, maisha ya hasira, maisha ya ghadhabu, lakini muwe tayari kusamehe, kwa sababu msamaha ni tunu inayokusaidia kuvuka vikwazo vya udhaifu wa ubinadamu. Msamaha una nguvu ya kurekebisha makosa na kumpa mtu nafasi ya kutubu na kubadilika. Huyo mzee anaweza kubadilika. Huyo kijana anaweza kubadilika. Huyo mfanyakazi wako anaweza kubadilika. Huyo mwajiri wako anaweza kubadilika ukimpa nafasi kwa kumsamehe. Ndio maana tunaambiwa kusamehe ndio kigezo cha sisi nasi kusamehewa makosa yetu na Mungu. Kwa sababu kwake waraka wake Mtume Paulo kwa Warumi 3:23 anatuambia sisi sote tumekosa mbele yake Mwenyezi Mungu, na twaishi kwa rehema yake Mwenyezi Mungu. Na ndio maana sisi nasi tunaalikwa siku ya leo, kama tumepokea msamaha wake Mwenyezi Mungu, kama tumepokea upendo wake Mwenyezi Mungu, kama tumepokea huruma yake Mwenyezi Mungu, nasi lazima tuwe tayari kuwapa wale wengine ndugu zetu hiyo huruma, huo upendo, huo msamaha. Lazima tuwe wajumbe kamili wa Yesu Kristo katika maisha yetu, wajumbe wa upendo wake Mwenyezi Mungu, wajumbe wa huruma yake Mwenyezi Mungu, wajumbe wa msamaha wake Mwenyezi Mungu. Ndio maana tuwaulizwa tuige mfano wa Mtume Paulo. Alikuwa na adui mmoja ambaye alimsumbua sana, lakini yeye hakumchukulia kama adui, alimwacha Mungu amtendee haki. Kisoma waraka wake Mtume Paulo kwa Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 14 akasema,
yule sonara aitwaye Alexander amenitendea maovu mengi, Bwana atamlipa kufuatana na hayo matendo yake. Na kwa hivyo Mtume Paulo hakuacha yeye mwenyewe akae kwa vikwazo vya hasira, lakini aliapa yote Mwenyezi Mungu. Sijui wewe Alexander wako ni nani leo, ambaye amekutendea maovu mengi sana. Naweza kuwa ni mzazi wako, naweza kuwa ni mchumba wako, naweza kuwa ni mtoto wako, naweza kuwa ni mwajiri wako, naweza kuwa ni mfanyakazi wako. Sijui Alexander wako ni gani kama Alexander wa Mtume Paulo. Mweke mbele yake Mwenyezi Mungu, useme ni kweli amenitendea maovu mengi, lakini Bwana atamlipa kufuatana na hayo matendo yake. Umsamehe kutoka kwa moyo. Wacha Mungu apigane vita vyako, wacha Mungu awe mtetezi wako. Linda moyo wako, samehe kutoka kwa moyo. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele. Simame tukiri imani yetu. Tusadiki kwa Mungu mmoja. Baba Mwenyezi, Mungu wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, Mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu ilivyoandikwa, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu wa hukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu, Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Salamu amina. Kweli ye Bwana umejaa huruma na neema, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa fadhili. Sikiliza kwa wema sala zetu asubuhi ya leo, na utupe hiyo neema, utupe hiyo fadhili, tuwe na moyo wa huruma kwa waliotukosea, ili tuwe kuwa tayari kuwatunuku hiyo zawadi ya msamaha kutoka kwako. Ee Bwana utusikie. Maombi kwa ajili ya kanisa. Tunaiombea kanisa lako takatifu kote duniani, utuonyeshe tuzidi kuwa waaminifu katika Kristo Bwana wetu, hata tunapoeneza habari njema kote duniani. Ee Bwana tukuombe. Bwana sikiliza sala zetu. Maombi kwa ajili ya nchi yetu. Tunaombea nchi yetu, hasa viongozi wetu, kupitia Roho ya Mtakatifu wajaze amani na hekima, ili waweze kutuongoza kulingana na mapenzi yako. E Bwana tukuomba. Bwana sikiliza sala zetu. Maombi kwa ajili ya wagonjwa. Tunaombea wote wanaougua kutokana na magonjwa mbalimbali. E Mwenyezi Mungu, warejeshee afya njema mwilini na hata manyumbani mwao. Ee
Bwana, sikiliza sala zetu. Kwa ajili ya jamii zetu, tunaombea wote katika jamii yetu. Ee Mwenyezi Mungu, uzidi kutuunganisha kupitia komunio ili tuweze kuishi kwa amani na upendo. Ee Bwana, tuombe. Bwana, sikiliza sala zetu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Naomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kupanga majira mbalimbali
ulimuumba mwanadamu kwa mfano wako, ukamkabidhi viumbe vyote vya ulimwengu apate kuvitawala badala yako na kukusifu daima kwa ajili ya maajabu ya kazi zako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika wote tunakusifu tukisema kwa vivyo hivyo, baada ya kula alitoa kikombe, akamshukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Tutangaze fumbo la imani. Nasi ambao tunashiriki kwenye hii misa takatifu, sisi tulio hapa, Mungu Mwenyezi, unajua mahitaji ya kila mmoja wetu aliye hapa. Tunakuomba baraka zako na neema zako ziwe pamoja nasi. Pia tuwakumbuke wote ambao wameweza kutuulizia, tuweze kuwakumbuka katika sala zetu, ili Mwenyezi Mungu awaneemeshe na kuwabariki katika maisha yao. Kumbuke pia mahitaji
ya Irene Moro na idadi yote na ya familia. Umkumbuke mtumishi wako Esther Wahu Kinyanjui uliyemwita kutoka dunia hii kwa kuwa alishiriki kifo cha Kristo kwa ubatizo, mjalie pia ashiriki ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki wakwenda kwa ufufuko, wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi zote ili tushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na mitume wenye heri na watakatifu wote ambao walikupendeza tangu kale. Tunaomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yako kwa Mwenyezi katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Amina. Kwa imani, mapendo na unyenyekevu tusali ile sala tuliyofundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yetu, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi, kwa umakulifa laishi na jambo lolote, tuajee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na wachieni amani, na wapeni amani yako, tusamehe dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, vijalie amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na utawala daima na milele. Amina. Amani ya Kristo iwe daima nani. Iwe pia nawe. Tutakiane amani ya Kristo. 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 Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia. Wakristo wapenzi, tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi zetu, na sisi ambao tumealikwa kwenye karamu hii ya Bwana. Ee Bwana, si sahihi ingie kwangu, lakini sema neno moja tu, na roho yangu itapona. Sala kabla ya komunio. Roho yangu inakutamani, Mungu wangu, ndiwe mwenye kunifurahisha, ndiwe mwenye kuniletea heri. Uniambie huruma, unifanyie neema kuu, uje kuniangalia, uje kukaa kwangu, nami nikae nawe. Amina. Thank you.
sala baada ya komunio. Ee Yesu, mkaribu kwa wote wanaokuomba, unitunze neema yako, niendelee kukupenda, unitakase mwili na roho, na kuomba, ulimi wangu uliokugusa, usiseme maneno mabaya, moyo wangu uliokupokea, usitamani maovu, mwili wangu unapokaa, ukutumikie kwa matendo ya haki. Unilinde katika hatari na mshawishi. Unisaidie kuvumilia taabu na masumbuko. Unizidishie upendo wako. Nipate kufanya mema zaidi. Amina. Thank you.
Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema. Basi wa Kristo wapenzi, tunawashukuru kwa kuweza kushiriki kwenye misa yetu takatifu. Na pia msomi wa leo tunamshukuru asante wanakwaya wetu, asanteni sana. Pia Faris na kikundi chake ambao wameweza pia kutuongoza kwa njia mtandao kuweza kufikia wale ambao hawakuweza kufika hapa kanisani, na pia jumuiya ya Maria Masurata ambao wamekuwa na mgomo leo. Kwa hivyo asanteni nyote, Mungu Mwenyezi awabariki. Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba nguvu ya neema zako za mbinguni itujaze mwili na roho, ili tustawaliwe na tamaa zetu, ila tu na nguvu ya roho wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. And